Mwajua mwaka wa 60 hivi kuna jamaa fulani mzungu alipata maskani yani kama hivi yani. Lakini huo mwaka sidhani kama ni mko mko hai. Ile bahari ile, ile Indian Ocean ile. Wale katikati, masikia. Masikia sasa. Pale katikati pale. Kulikuwa na mwanya pale. Kwenda Israeli. Ona sasa. Kulikuwa na mwanya pale kwenda wapi? Huko mwanya, mwanya Israeli. Mwanya. Huko mwanya pale sasa ni bwacha acheni story zenu za bunua. Ushoko wapi mwanya wewe kwenye bahari wewe? Mimi niliona mwanya kwenye nini? Ndio huo sasa. Mwanya gani wewe? Tembea, tembea utaona mengi. Bora. Sasa sikia mwanangu. Kumba vipi? Unaenda kisha vipi? Check kwenye gate pale ndani. Sasa watu wengi walikuwa wanapita na pale kule. Basikia story. Huyu ni kweli huyo. Huyu kuna wapi gate inaekwa kwenye bahari wewe? Ili si ndio wasipite nini magaidi? Bona, si ndio hivyo sasa. Sasa watu walikuwa wanapita na pale. Bona. Sasa muona sasa. Ile ma blocks ile ubongo yale alikuja nayo ile mzungu. Siko tatizo lolote. Sasa sio na ile gate lile, ile gate lenyewe lile liko kali. Sasa sio check. Nime sio check. Gate mase limeshindikana. Wewe nini wewe baba? Sikia mwanangu. Moshe kuna hapo udongo ukaekwa ndani ya maji ukatulia. Angalia. Ile gate cheki, huko mzee ile ilikuwa chini barabara kwenda Israeli pale. Ile gate ni kama ile askele tu ile kubwa. Wow. Sasa ni sasa ni watu wa kitambo ile mifupa huyu atudanganya huyu. Kweli huyu. Ah huyu mwongo. Huyu mwanangu cheki. Kweli huyu mshikaji wangu. Huyu mwanangu cheki, huyu mwanangu ni mbishi siku zote huyu. Huyu jamaa mbishi. Hajui na ni mbishi. Analeta merushu hapa. Analeta merushu maskani hapa. Alafu watu wamekulia jua kali kama hivi mnatuletea story za. Sisi tunakuelezea fresh. Sikiza bana. Hizo story hizo. Ngoja huyu mwaka alikuwa nzaliwa. Mimi nilikuwa bado ndo maana nakwambia. Sasa ndo nimsikize. Sasa ndo nimsikize. Kwa mzaji wa watu wao mwaka wa 60 wewe hata nyanyako mwenyewe alikuwa bado. Sasa sikia mwanangu, huo mwaka mimi nilizaliwa. Chinaelewa, mimi nilizaliwa kwa nimezaliwa. Ona, sasa bado geopatishi na mzungu wa mission fresh makali makali. Nikaja de. Nipo de sasa nikasaliwa tena. Ona, kasaliwa tena sasa ndo hizo hani. Kwa hani ya sasa. Mwanangu mimi nimepiga kitambo mzee. Umempa kitu cha wapi huyo? Huyo. Yuko fresh huyo. Ah, yuko sawa bana. Yuko fresh kabisa huyo. Mwanangu I love you. Shangao. Unampatia chenye kiezi. Kichwa kimeyuka huyo. Yuka gani bro? Alafu unakuja hapo unajisikia mdanganyo na cheese mwenzako hapo. Ah, wewe nenda, hebu tia.
Wacha nayo bana wewe. Wacha nayo. Ni mgonjwa. Wewe nenda kaelezee hizo story na nyanyako. Wacha nayo. Yuko hivyo. Baba cheki kwa kitu ndio tengeneze. Nakubali, tunakubali. Udogo hata anaonekana mwivu. Chizi ile dogo.